Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye amefika. Alipata moyo na kufanya juhudi iweze kunusurika dini ya Waislamu. Wasipigwe pigwe watu wakiuawa, Makureshi wamekaa inadi, hakuna kuswali, watu wakitaka kusali wasumbuliwa, wengine wafanywa vibaya sana. Akaona wacha ondoke Maka apande Taif, mji wa pili juu hivi kidogo. Ende Taif kwenda kuambia wale wamuunge mkono, wampe nusra, kwa sababu mambo anayowafanya Makureshi ni mambo mabaya sana. Sasa, what happened? Baada ya shawambia, walimpinga na wakamkatalia kila kitu. Wakamfukuza pia, toka hapa, dini ya kuabudu Mungu mmoja. Sisi tuna miungu chungu nzima hapa, shida. Mungu wa mvua mara yuachoka, Mungu wa safari anachoka, Mungu wa biashara anasumbua, biashara mara nyingine haziwi. Wao wataka kutuambia tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Mambo gani haya? Hatujasikia habari hii sisi. Ikaingia kumtukana, kumdharau, balwa al-mutarada, kumfukuza na kumrushia mawe. Alikwenda Nabii Muhammad amepigwa mawe mpaka miguu yake ikapasuka. Na katika habari alizozitoa mwenyewe, asema katika kazi ya dawa niliyofanya mimi, hakuna pahali nimepata adhabu kama Taif. Hakuna. Taif wamenitesa, wamenipiga. Sijawambia ninalotaka kuambia, wamenishambulia sana. Amwambia mke wake mwana Aisha, nikikumbuka walivyonifanya Taif. Subhanallah. Sasa amekata shauri kurudi. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alipofika ayuarudi sasa. Ameumizwa, ameumia sana. Mwili wake amepigwa mawe. Watu walichukuliwa vichokora vya mji mzima, ambiwa mrushieni mawe. Mtume amekinga mawe mpaka ameshindwa, ameanguka chini. Sallallahu alayhi wa sallam. Katika da'wa hii wewe usipata kupibwa hata upepo hivi. Alipofika karibu na Maka, ursila ilayhi malakul jibal. Ametumwa malaika, Jibril amwambia huyu hapa. Ameambiwa na Mwenyezi Mungu umpe amri avunje, kuna majabali mawili marefu sana, akiyakusanya pamoja itapoteza watu wa Maka na Taif, hawataonekana tena. Ikatoka jawabu ya mtu ambaye ajua Mwenyezi Mungu tangu mwanzo wa mambo yalipotokea. Hapa ndio penye dawa yetu, hapa ndipo tutakapopata njia ambazo zilichukuliwa na Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kinyume na walivyokwenda mitume wenzake. Alipofanywa hivi Nuh, alimwambia Mungu usiwaweke hapa duniani. Alipofanywa hivi Ibrahim, alimwambia Mungu usiwape chakula hawa. Alipofanywa hivi Musa, alimwambia Mungu filisisha hawa watu mali yao. Mtume Muhammad ampigwa mawe, ameanguka chini. Jibril mwambie malaika asiue mtu, asiwaue watu. Nabi Muhammad asema hawa wasiuliwe, usiwaue. Ikiwa wameshikana na ukafiri wao, wacheni hivi hivi. Hawa watakuja vijana watakaowazaa, wataweza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikufika wakati mrefu, akharaj Allahu Khalid ibn al-Walid. Amemtoa Khalid ibn al-Walid. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amuita Asadillah. Walid ibn al-Mughira, kuna sura robo nzima hasira za Mwenyezi Mungu juu ya Walid ibn al-Mughira. Soma ya ayuha almudathir, yaliyomo mule hasira za Mwenyezi Mungu. Ile sura ukisoma unasusumka, unasikia
kitu gani chaweza kutokea. Alipanda tu farasi wake mpaka Madina. Jamaa walikuwa chonjo pale kuona kwamba kina Saidna Umar huyu ankuja fanya nini hapa? Huyu ankuja kwa shari huyu. Labuda huyu ankuja hivi, huyu ankuja hivi. Mtume anakuambia mwacheni mlete hapa. Khalid bin Walid apiga shahada. Mbele ya mtume anamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mwingine Akrama bin Abi Jahl. Akrama bin Abi Jahl mtoto wa Abu Jahl. Duwi mkubwa Nabii Muhammad alimwita ndiye Firauni wa huu umma. Babake aliuliwa katika vita vya Badri. Hasira zake akasema atalipa kisasi kumuua Muhammad. Amesilimishwa na mkewe Sheikh, mtoto wa kike mdogo. Mke wake amwambia huna pa kwenda Khali anani Grema. Nifanyeje? Amwambia usalama wako ni Muhammad wewe. Rudi. Mimi nitarudi kwa Muhammad. Wakati huo imetangaza yoyote atakemuona Ikrama popote ni halali kumuua. Mke wake akamchukua akamwombea amani kwa Mtume Muhammad. Wakati hajafika Madina, mtume amwambia jamaa jitarisheni kumpokea mujahid fulani Ikrama bin Abi Jahl. Ikrama ambia msubirini. Akaingia Ikrama akapiga shahada na wengine wengi yakageuka Maka. Wale waliokuwa wakarudi wakaunusuru Uislamu. Na hivi ndivyo mambo yanavyokwenda sasa hivi. Sijui neno ambalo sina hakika mimi na wewe tutakuweko wakati huo hatutakuweko, lakini Uislamu utatawala, Uislamu utazagaa, Uislamu utangia kila kona. Dini haitateremka. Asalamu alaykum.